Wanufaika wa mradi wa utafiti uliofanywa na shirika la Shdepha wilayani Bukombe mkoani Geita wameliomba shirika hilo kuwapatia stadi za maisha ikiwemo cherehani, ambayo itawafanya kujiingizia kipato na kukuza uchumi wao. Ombi hilo limetolewa na wanufaika wa Shdepha kwa nyakati tofauti, wakati wakizungumza na waandishi wa habari wakati wa mahojiano maalum baada ya utafiti. Naomba mashirika mnitie cherehani. Na wapendwa wazazi, wamenitunza, wamenilea, wamenifundisha, nisiwe na marafiki wajinga wajinga. Sio yanili kutembea usiku, kukaa kuzurura kuzurura ili mchana kwenda kwa watu, hamna, mshanikataza. Nataka nikae nyumbani, naangalia wadogo zangu wasome vizuri, waelewe maana ya kusoma, wafaulu vizuri na mitihani. Nijifunza stadi za maisha. Jifunza cherehani. Vifaa vya ufundi tunaomba cherehani. Hata hivyo, mzazi wa mnufaika ameomba Shdepha kuwasaidia vijana waliofikia kuwapa stadi za maisha, licha ya kufanya utafiti na kugundua uelewa wa vijana wengi kuhusu stadi za maisha. Hoja hiyo na kuungwa mkono na viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hao vijana waweze kusaidiwa tu katika hivi vituo vya vya ufundi. Kwa mfano VETA, kama nani, basi tusaidiwe hawa vijana wakaenda VETA, wengine wanaweza wakajiendeleza hata kiuchumi pia. Hawa mashirika sio kwa kiserikali, hususan hili shirika la Shdepha limefanya kazi kubwa sana kuchukua data na mawazo ya watoto waishio katika mazingira magumu. Basi haya mashirika yajaribu kushia na serikali pamoja na wanajamii na wazazi kwa ujumla, ili wale watoto sasa ambao wako katika hali ya chini zaidi waweze kuwezeshwa kwa namna moja ama nyingine. Mimi kwa upendeleo wangu, sasa ni katika watoto wa kike na cherehani, mambo ya kompyuta, katika watoto wa kiume kuna mambo ya ufundi, either labda driving and mechanics. Mradi huu tumeupokea toka mwaka jana na tayari tumeshaanza kushughulikia na kufuatilia kwa kazi zinazokuwa zinalenga za walengwa. Mwenyekiti wa Shdepha wilayani Bukombe Esther Gwanko amesema maombi hayo ameyapokea na atayafanyia kazi kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali likiwemo linalofanya kazi na Shdepha. Tumepokea maoni na mapendekezo ya wanufaika na mradi, ambao sasa mapendekezo yao na maoni yao yanatupelekea sisi Shdepha kama changamoto, na changamoto hiyo tunaichukua kama fursa na tutaitendea kazi. Tuna imani kilio chao kikubwa kimeegemea katika swala zima la stadi za maisha. Tumeona katika zoezi zima lilofanyika stadi za maisha kwa watoto wetu kiwango kiko chini. Kwa hiyo tunapaza sauti kuyaambia mashirika mengine na kumwambia mfadhili wetu na wafadhili wengine ambao wanaweza wakasaidia kwa swala hilo, ili kuweza kubadilisha watoto wetu kutoka hatua hii wakaingia hatua nyingine wakawa na stadi za maisha. Utafiti wa Shdepha unaonyesha mwaka jana umefikia kaya 336 katika maeneo 20 na kukutana na vijana 479 wenye umri wa kuanzia miaka 13 hadi 17 na kugundua na uelewa mdogo wa stadi za maisha na kielimu. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Zena Selemani, Taru TV.